Katika makaribisho ya safari ya Israi na Miraji kwa lugha ya Kiswahili, tunazungumza katika hotuba yetu juu ya mambo mawili. La kwanza ni safari ya Israi na Miraji, na katika hotuba ya pili ni juu ya siku ya mtoto yatima. الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صفات جامعة نزاك من زمونكم تكوفوا أنا يسامى كتاب شاكي كتكتيفو سبحان أمي تكسيك أليم تشكوا جواك وسيكم موجة kutoka msikiti mtukufu mpaka msikiti wa mbali ambao tumevibariki vilivyozunguka ili tumuoneshe baadhi ya ishara zetu. Hakika yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona, na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake, hana mshirika wake, na ninashuhudia kuwa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa mtume na mtume wake. Ewe Mola wetu, msalii na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake na kila atakaye ufuata mwongozo wake kwa wema mpaka siku ya malipo. Na baada ya utangulizi huu, katika jambo ambalo halina shaka ni kwamba safari ya mtume sallallahu alaihi wasallam ya Israi na Miraj ina siri nyingi kubwa, kwani ni safari ya aina yake katika historia ya binadamu. Safari hii lilikuja kwa lengo la kumkirimu mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa manabii na mitume, na kwa kumba mtume sallallahu alaihi wasallam furaha baada ya miaka ambayo alionja yeye na masahaba wake aina mbalimbali za ukandamizaji na kufanywa mauzi pamoja na kuadhibishwa. Na baada ya kupomteza ami yake Abu Talib kwa muda wa siku kaza ndani ya mwaka wa kume tangu apewe utume, ambaye alikuwa ndiyo tegemeo lake kubwa katika maisha yake, na kufiwa na mkewe Bi Khadija radhiallahu anha, mwenye busara nyingi, mpole, ambaye alikuwa ngome na kimbilio lake leni usalama alilolikimbilia wakati wa shida. Ari ya mtume sallallahu alaihi wasallam liliongezeka baada ya safari ya Taif yenye majonzi, ambayo ilikuwa ni katika mazingira magumu mno katika maisha yake mtukufu huyu wa daraja. Na baada ya kuumizwa na mauzi ya watu wake na watu wengine, mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na kuelekea Taif akiwa na matumaini huenda akapata nusura, lakini wao wakawa na mauzi zaidi na roho ngumu mno, kwani wao walimuuzivu wote watumwa na watoto wao, wakawa wanamrushia mawe mpaka damu ikawa inamtoka miguuni mwake mtukufu huyu wa daraja. Na kaamua sallallahu alaihi wasallam kuelekea katika njia ya kurejea kwa Mola wake mtukufu kwa dua hii yenye upendo ndani yake, ambayo inapepa kila aina ya maana za uja na unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye tu na wala sio kwa mwingine. Akasema: ewe Mola wangu, kwako wewe ninakulalamika unyonge wa nguvu zangu na uchache wa nguvu zangu na udhaifu wangu kwa watu. Ewe mwingi wa wenye rehema, wewe ni Mola wa wanyonge, na wewe ni Mola wangu unaniache, na nani uniendako niendako mbali kwenye nguvu zaidi au adui aliyelimiliki jambo langu? Na kuanzia hapa na katika kitovu cha mitihani yote hii, mtihani mkubwa wa kiungu ni safari ya Israi na Miraj, ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu alimuonesha mja wake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uhalisia wa mambo yasiyoonekana na siri mbalimbali za ulimwengu huu, ambazo hakuna mfalme yoyote aliye karibu
na Mwenyezi Mungu mtukufu au nabii yote aliyetumwa aliwahi kuyaona hayo isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ni heshima kubwa kwake na kumtia nguvu moyoni mwake ili imani, yakini na kujiamini viongozeke na kuja na kujua kwamba yeye yuko katika msaada wa Mwenyezi Mungu mtukufu na katika malezi yake na ulinzi wake pia. Hakika muujiza wa Israa na Miraji ni katika muujiza mitukufu na ni alama kubwa miongoni mwa alama ambazo Mwenyezi Mungu mtukufu na mkweli aliyetukuka alimkirimu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi katika kukaribisha tukio hili la kukumbukwa, na tusimame katika pazia ya masomo na mazingatio yenye manufaa kwetu yatokanayo na tukio hili. Hakika muujiza wa Israa na Miraji haukinzani na ukweli wa kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu, kwani yeye alimzalilisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam mnyama buraki au kipando chake safarini, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu alikuwa na uwezo wa kumsafirisha usiku bila ya kutumia njia yoyote wayo. Na ingawa mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na yakini kamili na imani yake kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu, isipokuwa alipowasili katika msikiti wa Aqsa alimfunga mnyama buraki aliyezalilishwa na Mwenyezi Mungu mtukufu, kama ni funzo kwa umma wake kwamba kuna umuhimu wa kuchukua nyenzo kazi katika kila jambo. Akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamfunga kwa fundo litumwalo na mitume, anasema Imamu Nawawi, na katika kumfunga buraq kuna uchukuaji wa tahadhari katika mambo na kutumia nyenzo, na kwamba jambo hili halipotezi maana na kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu, kwani muuminini wa kweli hufanya kazi ambayo haimuolokoi isipokuwa kazi yake hiyo na kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu kwa utegemeaji ambao anajua fika kuwa hakuna chochote kitachompata isipokuwa alichomwandikia Mwenyezi Mungu mtukufu. Na uelewa huu uenefu ndilo kusudio la kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuhusu utumiaji wa nyenzo, kama mmoja wenu kitamkuta kiyama na katika mkono wake anamchiwa kupandwa, basi na uapende. Na katika kauli yake mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu, anasema kama nyinyi mnategemea Mwenyezi Mungu mtukufu ukweli wa kumtegemea, angekurugunzeni kama anavyowaruzuku ndege, wao hutoka wakiwa na matumbo matumbo na hurejea wakiwa wameshiba. Ndugu wa manabii na mitume wote ni wapepa ujumbe mmoja katika chimbuko na akida zote, hata kama watatofautiana katika sheria na mfumo. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhiya ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, na hatukumtuma kabla yakum tume yoyote ila tulimfunulia ya kwamba hapana Mungu isipokuwa mimi, basi ni abudeni mimi tu. Na anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mitume ni ndugu kwa miunganiko ya mama zao mbalimbali na dini yao moja. Bwana wetu Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kuhusu niasia kumi zilizokuja katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa la taqtulu an nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kwa maana
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, sema, njooni ni kusomeni aliyokuharimishieni mola wenu mlezi, nayo ni kuwa msimshirikishe yeye na chochote, na wazazi wenu wafanyieni wema, wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya umaskini, sisi tunakuruzukoni nini na wao, wala msikaribie mambo machafu yanayoonekana na yanayofichikana, wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharimisha kuiua ila ikiwa kwa haki, hayo amekuhusieni ili miatie akilini. Na katika alama kubwa ambazo Mwenyezi Mungu mtukufu alimkirimu mtumu waje sallallahu alaihi wasallam, mtumu wake sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni kuwa kusania mitume wote na manabii katika msikiti wa Baitul Maqdis. Na mtumi sallallahu alaihi wasallam akawasilisha kama imamu wao, kama ambavyo walimpokea mtumi sallallahu alaihi wasallam katika upingo wa juu, wakasema: karibu mtumi mwema na ndugu mwema. Na hiyo ilikuwa izini ya kuhamisha uimamu wa ardhi na kumkabidhi mtumi sallallahu alaihi wasallam, na wakati huu huu kutekeleza kivitendo makubaliano na ahadi aliyochukua Mwenyezi Mungu mtukufu juu yao, ambao anasema: wa iz akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lamma ataitukum min adhabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tunsurunna. Na pale Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi kwa manabii, nikisha kupeeni kitabu na hekima, kisha akakujieni mtume mwenye kusadikisha mlio nayo na juu yenu muuminin, na mumsaidie, akasema: je, mmekiri na mmekubali kushika agizo langu juu ya hayo? Nafasi ya msikiti wa Al-Aqsa pamoja na msikiti wa Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishia katika msikiti huu wa Aqsa katika Israa, kisha akaanzia hapo safari ya Mi'raj kuelekea mbingu za juu, kisha katika Sidratul Muntaha. Msikiti huu pia ni kibla ya kwanza kabla ya kibla ya cha pili, na ni tatu kati ya misikiti mitatu mitakatifu ambayo inatembelewa kwa wingi kwa ajili ya sala na thawabu zake. Kama ambavyo huu ni msikiti wa pili kujengwa duniani, na kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu alisema: nilisema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, ni msikiti upi uliojengwa kwanza duniani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema: msikiti wa Makka. Mimi nikasema: kisha msikiti upi? Akasema: kisha msikiti wa Aqsa. Nikasema: ni umbali upi uliokuwepo kati ya msikiti hii miwili? Akasema: ni miaka 40. Kisha popote itakavyo kutukta sala, basi sala, kwani ndani yake kuna fadhila nyingi, na sala ndani yake ni bora kuliko sala 500 katika msikiti mingine isipokuwa msikiti wa Makka na msikiti wa Madina, ambapo mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fadhila za sala katika msikiti wa Makka kwa msikiti mingine ni sawa na sala 100,000, na fadhila za sala katika msikiti wa Madina ni sawa sala 1,000, na fadhila za sala katika msikiti wa Aqsa ni sala 500. Kwa hiyo msikiti huu una nafasi kubwa katika nyoyo za umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni amana katika zima ya Waislamu wote, na haipaswi kuiachia au kuzimpea katika kuilinda kama ambayo ni wajibu wetu kupandikiza. Na ninasema kauli yangu hii, na ninaomba msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ajili yenu na kwa ajili yangu. Na baada ya hayo, tuna hotuba yetu ya pili juu ya siku ya mtoto yatima.
sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu mlezi wa viumbe vyote, na rehema na amani ziwe juu ya mwisho katika mitume na wajumbe wake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na masahaba wake wote. Ndugu zangu wa Islamu, kwa kuanza kwa mwezi wa Aprili kila mwaka, ulimwengu mzima huazimisha siku ya mtoto yatima, na kwamba mafunzo ya dini yetu samehevu ya Uislamu yamezingatulia taasisi zote za kibinadamu katika kumlea mtoto yatima na kumtikiza haki zake. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wayasalunaka anil yatama qul islahun lahum khairun wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu almufsida min almuslih walau shaa Allahu la'anatkum inna Allaha azizun hakim. Na wanakuuliza juu ya mayatima, sema kuwatengenezea ndio kheri, na mkichanganyiko nao basi ni ndugu zenu, na Mwenyezi Mungu anamjua mharibifu na mtengenezaji, na Mwenyezi Mungu angelipenda angalikutieni katika uzia. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikima. Na mzingativo yeyote wa aya hii ya Qur'ani tukufu anaona kwamba maelezo ya Qur'an yamekuja kwa neno kuwatengenezea, ili likiwa kusanifu la kila aina ya matunzo na malezi, kwani kutengeneza ni jina kusanifu la kila kinachohitajika. Kunaweza kuhitajika mali na utengenezaji ukawa ni wema na utoaji wa mali, na huenda mtoto yatima akawa tajiri na kwa hivyo akahitaji ununuaje malazi na malazi, na hivyo utengenezaji hapo ukawa ni matunzo na malezi. Na mtoto yatima anaweza kuwa anahitaji mtu wa kumfanyia biashara zake kwa mali aliyonyoa, au anaweza kumsaidia shughuli za kilimo au kiwandake kwa ndani kwake, na hayo utengenezaji unakuwa kwa kuyafanya hayo. Na anaweza kuwa hahitaji hiki wala kile, isipokuwa anahitaji upole na upendo na kupande hisia za uzazi, na ukawa huu ndio utengenezaji wenyewe kwa kumtekelezea hayo. Na uwezekana kabisa kumninyoosha pale alipokengeuka au alipopinda kimaadili, na kumfundisha mwenendo na tabia yake zikawa njema. Na kwa maana hiyo kusanifu na malezi na matunzo zimekuja aya za Qur'ani tukufu na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zikituhimiza na kutulingania tuzitegemeze hali zote za yatima na kuyachunga mambo yake yote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtu yote akaya mtendea wema mtoto yatima wa kike au wa kiume, basi mimi na yeye popone tukakuwa kama vidole hivi. Na akaashiria kwa kidole cha pili na cha kati. Na anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, nyumba iliyopora zaidi kwa Waislamu ni nyumba yenye mtoto yatima anayetendewa wema, na nyumba yenye shari kuliko zote kwa Waislamu ni ile yenye yatima anayetendwa uovu. Ewe Mola wetu, tunakuomba utujalie tuwe ni wenye kusikia maneno na wakayafuata yaliyopora zaidi, wale ambao Mwenyezi Mungu mtukufu amewaongoa, na hawa ndio wenye akili. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.